Wakitoa taarifa ya mapendekezo ya rasimu za bajeti zilizopitishwa na mabaraza ya madiwani, wawakilishi wa wakurugenzi wa halmashauri hizo wamesema Geita DC imependekeza bajeti ya shilingi bilioni 112.8 huku Geita Manispaa ikiwasilisha rasimu ya bajeti ya shilingi bilioni 78.8 kwa mwaka wa fedha ujao. Kwa mwaka wa fedha 26/27 halmashauri ya wilaya ya Geita inapendekeza kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 112.8 ambapo shilingi bilioni 16.5 ni fedha za ruzuku zitakazotumika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo. Katika bajeti ya mwaka wa fedha 2026/27 halmashauri ya manispaa ya Geita inategemea kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 78,811,212,627 katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za halmashauri. Tuwashauri sasa, mnapokwenda kwenye upande wa miradi mkasimamie vizuri ili fedha iweze kuleta tija kwenye upande wa maendeleo kwa ajili ya wananchi wetu. Katika kikao hicho, meneja wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF mkoa wa Geita amesema wilaya ya Geita imefanikiwa kusajili na kupatia bima kaya 1911 zenye jumla ya wakazi 9229 wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa wilaya nzima wanufaika waliojitokeza kwa ajili ya kuhakikiwa ni 43% ambao ni 9229 na kaya zilizojitokeza ni 53% ambazo ni sawa na kaya 1911. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa zoezi hili changamoto kubwa tuliokumbana nayo ni kutokujitokeza kwa kaya na wanufaika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunavyoanza katika makundi haya maalum, basi tuwe makini kuhakikisha tunapata picha halisi, tunapata wahusika ambao wanaotakiwa. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Geita, mbunge wa jimbo la Geita mjini amewataka watendaji wa serikali kushirikiana kwa karibu na wananchi ili kuhakikisha bajeti hizo zinatekelezwa kwa ufanisi, uwazi na kwa kuzingatia vipaumbele vinavyogusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Tukasimamie mapato haya ya ukusanyaji wake ili tuweze kuyapata na uweze mwisho wa siku tuweze kuyatumia katika bajeti ambazo tumezisema leo hapa ili tuweze kuwaletea watu wa Geita maendeleo. Bajeti hizi kwa ninyi wenyewe, kwa tathmini yenu, mmeamua kuziongeza kwa sababu mmefikia na kuvuka malengo mliojipekea ya mwaka 2025-26. Mahakama haifanyi biashara, mahakama inatoa huduma kwa jamii. Kwa hivyo sasa yale maeneo yanayotengwa tukumbuke kutenga pia maeneo kwa ajili ya ujenzi wa mahakama. Kutoka Geita, mimi ni Mrisho Sadik.